Angalia huyu mama. Mungu anamfanya kujifungua salama. Uchungu umekamata saa hii kwa sababu yupo katika uwepo wa Roho Mtakatifu. Miracle! Angalia sawa sawa. Angalia pale kwenye screen yako. Huyu mama uchungu umekamata hapa. Hakuna operation itakayofanikiwa juu yake. Hakuna kisu kitakachoingia juu yake. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hautaweza kumzuia huyu asijifungue sawa sawa. Sasa unaachilia, unaachilia maeneo yote kwa jina la Yesu Kristo. Rapasata jeke makadazo maiketesa rabro jeka makados. Yes. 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 In the name of Jesus. House. House. The name of Jesus. The name of Jesus. House. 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 Sikiliza hao ambao walikuwa wanazuia asizae salama wanavyozungumza. Nikamleta huko nasema. Hao ndio walikuwa wanazuia asizae salama. Nakwambia ajifungue huyu. Ajifungue. Wanaposema hivyo ndio wanaachia. Nikamleta. Nikamleta. Wanaposema hivyo ndio wanaachia. Piga kelele sema Yesu. Yesu. Sema Yesu. Wewe ndio mponyaji. Sema Yesu. Wewe ndio mwenye uweza. Basi. Basi tunaondoka. Tunaondoka. Akajifungue mtoto wake, tunaondoka sisi, tumeshinda. Tumemshinda Sugoya, tumemshinda. Memshinda nani? Sugoya. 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 Hatukuwezi. Hatukuwezi basi, tunaondoka, tuache. Tuache, tuondoke. Tuache, tuondoke. Hatukuwezi, hatukuwezi, tumeshindwa. Leta maji ubavuni hapo mwa Yesu haraka madhabahuni. I salute you. I salute. Fungua. Kwa maji ubavuni mwa Yesu ukajifungue salama. Naitwa Romela Evariste. Changamoto zangu zilikuwa nilipitiliza siku zangu za kujifungua. Kwa hiyo nikapata habari kwamba kuna nabii Sugoya yuko huko matembele ya pili. Ndio nikafika jana na nilipofika nikapokelewa. Nikajieleza, nikaandikishwa. Na nikakaa nikaa nasubiri kuombewa na nabii. Baada ya hapo nabii alipofika nikaombewa na uchungu ukaanza kuuma pale pale mkali sana, na nabii akaniambia
nilifika tu ndajifungua pasipo matatizo yoyote, na ndivyo ilivyokuwa. Nimefika hospitali na nimejifungua muda ule ule pasipo matatizo yoyote. Ndio nilikuwa naenda kwenye maombi sehemu nyingine, na mwisho ndio nikaja jana kwa Nabii Suluhu. Mimi nasema Nabii Suluhu ni prophet of God kwa kweli. Ni nabii wa kweli na ni nabii wa Mungu, kwa sababu jinsi neno lake alivyolitamka na ndivyo ilivyokuwa kwangu. Nimetoka nyumbani na kuja na imani hiyo kwamba naenda kupokea muujiza wangu. Yaani nimeshangaa sana kwa sababu neno lilivyotamkwa na ndivyo ilivyokuwa. Yaani mimi nawaambia kama kunao watu ambao wanapata matatizo mbalimbali, aidha kama mimi ambaye nilipitiliza siku zangu au nilikuwa na matatizo yoyote, mimi naambia wafike kwa Nabii Suluhu na watapokea muujiza wao kama nilipopokea mimi. Nadhani kama wiki moja alinipigia simu akaniambia, mamdogo, kwamba siku za kujifungua zimefika lakini bado sijajifungua, zimepita yani. Basi nikaa nimemshauri kwa habari ya kwamba aje kanisani kuombewa kwamba atapokea. Basi kwa tumepanga jana, kwa tumepigiana simu akaamkuja pale. Nikaa namtia moyo kwamba yani ukifika tu baba akikuwekea mkono, yani kujifungua ni lazima. Basi baada ya kufika pale kanisani, ni kweli baba tu alivyoshuka hivi, ngoona anaanza kupiga mguu chungu naanza. Nikaa naendelea kumtia moyo, subiri mpaka baba aje akuwekee mkono. Ashukuriwe Mungu, baba kama amefika pale. Alipofika tu baada ya kumwekea mkono akapata uponyaji wake. Baada hapo uchungu kama umekolea zaidi. Baba akamwambia kwamba nenda ukajifungue salama mwanangu. Na ndivyo ilivyokuwa. Tumechukua gari. Yaani njia nzima ilikuwa ni balaa. Kabisa uchungu umeshakolea kabisa. Tumefika tu hospitali. Wamempokea, wamempeleka tu leba. Kwa maelezo yake mwenye akaniambia kwamba nesi amesema huyo mtoto bado huwezi kujifungua saa hizi. Kwamba ni mkubwa sana alafu bado hajaingia kwenye line. Kuweka hapo pumzika. Akaniambia, jamani, mbona najisikia kupushi? Nesi akakaa kidogo, amegeuka hivi pembeni. Ghafla anakuja kumwangalia kuta mtoto kashazo anatoka yeye. Kwa kabidi amsaidie mpaka nesi mwenye akawa anashangaa kwa kweli. Yeye mwenye anasema nilikuwa anashangaa kwa sababu sikutegemea kwamba sasa hivi ndio najifungua, kutokana na kwamba aliona kwamba atakaa muda mrefu. Kwa basi akawa amemtukuza Mungu kwa hilo. Wote tunashukuru Mungu, pia tunafurahi. Kwa sababu ni kitu ambacho tulikuwa tuna hofu nacho kwa muda mrefu kwamba siku zimepitiliza, mbona ajifungui, ajifungui. Kwa kweli tunamshukuru Mungu. Yani kwa kweli na furaha sana sana kupita kawaida. Yani kwa kweli prophet Nicholaus Suluhu ni nabii wa kweli kutoka kwa Mungu. Kupita kawaida yani. Yani kitendo kile kwamba anafika tu anaekewa mkono, baada maombezi uchungu unakamata wa nguvu ambao walikuwa hana dalili hata ya uchungu. Na muda huo alimwambia nenda ukajifungue salama, na ni kweli amefika. Yani tumefika tu, kumbe anaingia tu reba kama ndani ya dakika 5 amejifungua. Mimi nilikuwa nje nikajua bado nasubiria, naitoa taarifa alishajifungua muda mrefu. Jamani, kwa kweli wote mnaonitazama, yani kama kuna mtu ana changamoto sio tu za kupitiliza ujauzito, changamoto nyingi ukiwa na magonjwa, yani changamoto yote ambayo kwamba kwa akili yako wewe kama wewe umeshindwa, basi tuje kwa Nabii Nicholaus Suluhu. Kwa kweli nabii wa kweli, na ndani ya sekunde unakuwa umepokea muujiza wako na historia yako imebadilika. Yaani namwelezea kwamba nabii wa Bwana Nicholaus Suluhu ni nabii wa kweli kutoka kwa Mungu. Yaani ni roho ya Mungu kabisa. Najisikia amani. Yaani amani na furaha, kwa sababu nilikuwa sina amani. Alikuwa ananipigia simu kila mara usiku, asubuhi, mamdogo, mimi bado mamdogo, siku zimeenda. Kwani kwa kweli nilikuwa nakosa amani. Leo sijalala kwa fulani, nilikuwa nakaa tu nasubiri ifike saa 11. Niweze kuja tena kumuona, kumtukuza Mungu zaidi. Hata alivyoniambia jana kwamba nimejifungua, nipiga kelele sana za ajabu pale juu, pale nje. Yaani kila mtu akawa ananishangaa. Nikimbia kwenye majani, nikapiga magoti, nikamtukuza Mungu alikuwa usisumbue.
kwa kweli na amani sana yani kwa kawaida. Mungu. Amina.